Kete ya kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Ndio tunaizungumza naye hii leo. Tumemtembelea nyumbani kwake katika mkoa wa Lindi. Tutakuwa tuna mazungumzo na Bernard Camillus Membe ambaye anaongoza mazungumzo haya, anaitwa Dr. Bulendo kutoka hapa DW ambayo inakurushia matangazo yake kutoka Bonn nchini Ujerumani. Bernard Camillus Membe, kwanza asante kwa kutukaribisha. Karibu sana Rondo, na hapa ndio nyumbani nilipozaliwa. Ni kweli una mpango huu wa urais? Toka serikali ya tano ingie kwenye madaraka, nilikuwa nashambuliwa kwamba mimi lengo langu ni kumhujumu rais, lengo langu ni kwa rais, lengo langu ni kuivunjia heshima Tanzania kwenye nyuso za mataifa. Mimi ninatembea kukusanya fedha kwa ajili ya kugombea urais 2020. Mwaka huu mwezi wa pili tarehe 6 Dodoma, nikiwa kwenye kamati ya maadili, ndio waliniuliza swali hilo kwamba mheshimiwa, nataka kuniuia kugombea urais. Nikawaambia kwa mazingira yaliyopo Tanzania, ndio nipo tayari kugombea, lakini sijafanya chochote hadi sasa. Yani namwambia katibu mkuu pale, katibu mkuu, ulikutana na viongozi wote wa CCM Ikulu, nina hakika uliwauliza nani anafanya kampeni za uchaguzi, nina hakika ulipata jibu sifuri. Na mimi lakini kwa bombade siku zote, huyu. Sasa nini kitokea tarehe sita? Nilipoulizwa swali hilo, nikasema kwa mazingira ninayoyaona, nipo tayari kugombea urais kwa mwaka huu 2020. Nikaambiwa kwamba lakini mheshimiwa, kwa utamaduni wetu hutakiwi kugombea urais wa 2020. Nikajibu, kwa katiba yetu sikatazi kugombea uchaguzi wa 2020. Ikawa draw match. Na utamaduni uliokuwa unasemwa ni upi? Ni utamaduni kwamba baada ya miaka mitano unamwacha rais, alafu baada ya akishomaliza term yake miaka 10 ndipo unajitokeza kwenda kufanya kwenye uchaguzi. Lakini utamaduni huu ni mbaya. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba mwaka huu 2020 nataka kugombea. Unagombea kupitia chama gani? Sijui. Kwa sababu moja, kama CCM itani clear, na nafikiria kwamba inaweza kuni clear, naweza kugombea kupatia CCM. Ni haki yangu na ni furaha yangu na ni furaha ya watu pia kuona watu wakishindana. Wala si dhambi kugombea. Na mimi ningeomba kutumia nafasi hii kuambia Watanzania wasije wakadhani hata siku moja kwamba ni dhambi kupambana na rais aliyoko madarakani. Ukidhani kwamba ni dhambi, ni ujinga. Hii ni haki yako ya kikatiba. Unayo haki ya kuchagua na unayo haki ya kuchaguliwa. Maswali yaliyopo ni kwamba uliadhibiwa ndani ya chama chako kwa kile ambacho kilielezwa kwamba ilikuwa ni sakata juu ya maadili na kuheshimu misingi ya chama chako cha Mapinduzi CCM. Sasa hatuoni uwezekano wa wewe kupitishwa na Chama cha Mapinduzi, na ukichukulia maanani wiki hii ni ya mwisho, unaona bado kuna nafasi? Inawezekana usio na nafasi, lakini unaweza kuwa na haki. CCM walisema moja ya makosa yako ilikuwa ni sauti iliyovuja mitandaoni ukiwa na baadhi ya viongozi waandamizi wa chama ambao wenzako walisikika na walitazamia, tuliwaona waliomba radhi. Hilo ni kosa la kijutii? Si kosa, na hili ndio jambo pekee kubwa lililonipeleka kwenye kamati ya maadili. Ni hili. Na hapa naomba nirudie tena kwa Watanzania wanaotusikiliza. Kudukua ni kosa la kikatiba. Wewe Doto ukinidukua, nikagundua umenidukua na nikapata ushahidi, unashtakiwa kwenye mahakama ya nchi yetu na utafungwa, kwa sababu kudukua ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu namba 8C ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kinachotamkwa pale ni kwamba ni marufuku kumdukua mwenzako. Lakini awamu hii inadukua imenationalize, yani imeona udukuzi tuseme ya governance. This must stop. Sasa je, anedukuliwa? Katiba haitambui kosa la mtu aliyedukuliwa. Yani wewe mimi ukinidukua, ukanisikia na kusema au na kutukana, mimi sijafanya kosa lolote, kwa sababu primary mistake imefanywa na wewe. Kwa hiyo wewe uliyenidukua, uwezo ukatoka kuniomba kuniambia mimi nikuombe radhi baada ya kunidukua. Wewe inabidi uniambie vizuri nani alikusaidia kudukua, nikujue ili nikushtaki. Ulichukua hatua gani baada ya kugundua umedukuliwa?
sijui aliyenidukua. Nipokwenda kwenye kamati ya maadili niuliza, ni nani ni? Doto kanidukua, wanasema hatumjui. Sasa uwezo ukachukulia hatua hewa. Uwezo ukamchukulia mtu usiyemjua hewa. Niliwabana kweli pale. Nani aliyenidukua ili nimchukulia hatua? Kama nyinyi mnavyotaka kumchukulia hatua mtu aliyedukuliwa. Zero. 45 minutes. Tumecheza pale. Nani aliyenidukua? Tumepata tu habari kwenye magazeti. Lakini nani aliyenidukua? Hapana, kwa kweli hatumjui. Ni wewe umenidukua? Hapana. Ni point out everybody. Nani amenidukua? Kwa sababu huyu amevunja katiba. Smart enough hatukumpata yetu. Sisi CCM akibaki na msimamo huo huo wa kukuondolea sifa za kugombea. Maana yake utafikiria utaratibu mwingine wa kugombea. Kabisa, kabisa ni uhuru. Hebu sikiliza. Kama upati haki kwenye chama chako, unaweza kuitafuta haki ile kwenye vyama vingine. Alafu nataka tena nitumie nafasi hii kuambia Watanzania, msiogope. Unaweza kwenda Dar es Salaam kwa basi. Kama basi limekuacha, chukua pikipiki. Utafika. Umekulia kwenye CCM. Ndiyo. Kuanzia udogo wako paka sasa. Ndiyo. Ukitoka CCM na kwenda chama ambacho hakiamini katika falsafa na itikadi, hebu tuambie unakwenda wapi? Na ninasema kutoka kwenye dhamira ya moyo wangu. Mpaka dakika hii watu wanasema memba anakwenda ACT, memba anakwenda Chadema, memba anakwenda ACT, memba anakwenda Chadema. Sijatamka. Na wiki iliyopita ilipofika hilo iliwaeleza, jamani, mimi sijaandika barua ya kwenda kwenye chama chochote. Vyama viwili hivi, ACT ama Chadema, kimoja wapo tutarajie? Hapana, sio lazima. Kwa nini uisemi NCCR? Mimi nakwambia hivi, the portfolio, yani uwanja uko mezani, chochote kinaweza kuja, kitakachonipendeza naweza kufika. Chama kitakaa Julai, mwisho wa kupelekwa kurejesha fomu Jumatatu ijayo tarehe 30. Kwa nini mwaka huu kuna maajabu haya ya neki kuwekwa Julai na process zote za uchaguzi zinaendeshwa na Central Committee alone, wakati majukumu ya neki wakati wa uchaguzi yametamkwa wazi? Kwa nini amuulizi kitu hiki akina Doto? Why? Umeonesha hofu na mfumo wa usimamizi wa uchaguzi nchini Tanzania, tume ya uchaguzi. Unakwenda kuingia kwenye uchaguzi huko unapokwenda katika mfumo huu? Hapana. Sikiliza. Kwanza niliseme tena watu waelewe. Inawezekana Doto una hofu. Mimi nina hofu kubwa sana. Sisi tume yetu ya uchaguzi. Inaitwa tu tume ya uchaguzi. National Electoral Commission. Full stop. Sawa? Haijaanza na neno Independent National Electoral Commission kama zingine zilivyo duniani. So lazima uingize neno I. Independent National Electoral Commission. Tume huru ya uchaguzi. 12 zako za mazungumzo na wananchi wa huku uzozifanya siku 2-3 zimepita, ulikuwa unarudia sana ile neno sisi, mimi na wenzangu, mimi na wenzangu. Wewe na wenzako kina nani hao? Siwezi kuwasema kwa sababu watafukuzwa chama. Na kuapia leo, kama tusingekuwa tunafukuzana, ningekupa majina yote 6, mimi wa 7, lakini watafukuzwa kesho asubuhi. Shame on us. Kwa nini msijiamini katika kuleta mabadiliko hayo? Nani asijiamini? Mimi najiamini. Huyu ndio Bernard Kamiru's member. Tusubiri. Naitwa Doto Bulendu wa DW. Asante na kwa heri.